Mpenzi mtazamaji wa channel hii, basi bado tunaendelea na mfululizo wa ufugaji wa samaki. Leo hii nataka ni kueleweshe vizuri jinsi gani ambavyo bwawa la kujengwa kutoka ardhini na kuja juu linavyotengenezwa, lakini pia tunaona kabisa mandhari hapa. Kama unavyoona, haya ni mabwawa mawili ambayo tumetengeneza kutoka kwenye bwawa moja kubwa. Leo hapa tuko kwa mtumishi wa Bwana, ndio yeye tunamtengenezea bwawa lake, na sasa tumefikia level ya kuweka outlet. Kuna kitu kinaitwa outlet, ni sehemu ya kutolea maji. Kama nilivyowaambia, ufugaji wa kisasa, ufugaji huu ambao ninaofundisha, basi ni ule ufugaji ambao maji yanapaswa kubadilisha kila wakati, kwa sababu maji yake hayakimbii. Sehemu ni ndogo au eneo dogo au pondi ni dogo au bwawa ni dogo, lakini samaki ni wengi. Kwa hiyo leo tunatengeneza mfumo wa outlet. Kwa hiyo tuko na hizi pipe kwa ajili ya kutolea maji, lakini pia tuko na gate valve ambazo tutazifunga. Nitakuja kuonesha baadaye tayari wakati tukishazifunga na bwawa likianza kufanya kazi. Kwa hiyo hii ni stage ya kwanza kabisa ya ujenzi, lakini tumeacha outlet. Pia tutakuwa na vitu vingine ambavyo tutaongezea tutakapoenda kumaliza na kuingiza samaki sasa. Pia sitakuacha, nitakuonesha pia. Haya mabwawa yako mawili katika moja. Bwawa moja kati ya haya linaweza kufuga samaki 500. Samaki 500. Kwa hiyo na lile 500, hili 500. Kama nilivyokuambia, ukianza na mradi wa samaki 1000 is good sana. Wengine wanauliza ni nani anaongea huyu? Ni mtumishi wa Mungu, naitwa Sir Wilson William Soli. Ni mkurugenzi wa taasisi ya PFT, wajasiriamali tunaweza Tanzania, lakini pia ni mtumishi kiongozi kwa huduma ya upendo wa Mungu Tanzania. Kwa hiyo tupo hapa kama kawaida, tunaendelea kuhubiria watu na kuwafundisha neno la Mungu ili waweze kuiona mbingu. Lakini pia tusijisahau, tuko duniani, watu wanahitaji kula, wanahitaji kuvaa, wanahitaji kuishi. Kwa hiyo lazima tufundishe watu kufanya kazi. Kwa hiyo hii pia ni ibada ya kazi. Tunapokuwa tunafundisha watu kufanya kazi katika project za aina mbalimbali kwa ajili ya kuingiza kipato, basi Mungu huwa anafurahi sana. Inampendeza mno. Kwa hiyo hata wewe unayenitazama sasa hivi, basi ni busara ukafanya kazi. Kufanya kazi ni ibada pia. Tusubiri sasa tutakapoenda kumaliza kutengeneza, alafu nitakurejesha ili tuweze kuona hizo valves zinakaa namna gani kwa ajili ya kutolea maji. Lakini siku tutakapokuja kuingiza vifaranga vya samaki, basi pia sitakuacha. Asante sana. Usisahau kusubscribe channel hii. Kumbuka channel unaweza ukaandika hapo, kwa wewe ambaye inawezekana mtu anakusimulia tu, unaandika Sir Wilson ufugaji wa samaki, utapata mambo mengi sana kuhusiana na bwawa la samaki, aina ya mabwawa, ufugaji wa samaki na vitu mbalimbali. Lakini ukitaka mafundisho ya kibiblia, basi unaandika pale elimu ya uhai na maisha ya mwanadamu, alafu unaandika Sir Wilson, au unaweza kuandika Sir Wilson alafu unaandika elimu ya uhai na maisha ya mwanadamu. Tayari unapata mafundisho mazuri sana ya kujiweka karibu na Mungu wako ili uweze kupokea baraka za Bwana. Kuna watu wengine wanajua kuomba lakini kupokea hawajui, kwa sababu hawasomi majira na nyakati. Sasa unapaswa ujue. Ukifuatilia vipindi vyangu utajua jinsi gani ya kuomba na jinsi gani ya kupokea. Wakati gani wa kuomba na wakati gani wa kupokea. Kwa hiyo nasema ninawapenda sana wote. Mungu awabariki sana. Shalom, shalom.